wenzetu nimekuelewa. Hebu tupe kitu hapo kidogo. Unajua tena labda nijaribu, si unajua tuna kijijini kukaa kama kwa hayana mafuta ndugu yangu. Wewe usiogope, wewe kaza. Ah, poa. Kwa vipi nikuimbie singeli au Bongo Flava? Imba kwanza Bongo Flava afu tutabaki kwenye singeli. Ah, kuna kipindi niliwaza kikukosa nitajutia. Oh. Na kumbe nilikuwa sahihi na swadata kila nikiangalia. Tena baby, nipe vitamu vitamu nitakupa pia. Oh. Kiukweli sichoke vitamu kiniangalia. Afu baby, tuonesha dharani dharani dharani. Yani baby, kukuacha stamani stamani stamani. Atena baby, washata na reji na gizani gizani gizani. Natoshe, natoshe. Hapo mwona kama mtoto anaelekea. Yeah. Hapo mtoto anaelekea. Au si, mtoto tunamteka. Eh, hapo unamteka mtoto. Tupe singeli sasa kidogo hapo. Ah, ya, singeli. Akwani yule ex alosema nitaki kanipigia, atena kanipigia machozi ananililia, anachotaka itimie kumrudia, na siwezi rudia matapish mana kwake nishasusa. Wesi mbolo nipa maumivu moyoni, akutwa mi machozi machoni. Baba wewe mkali. Yeah. Wewe mkali. Au sio? Wewe mkali. Ya, ndio hivyo. Nashukuru sana kama umekitambua kitu nilichokuwa nacho. Unajaribu jaribu, lakini imani moja tu kwamba mwisho wa siku na sisi tutafika walipo. Kwa sasa akitokea mwana hapa anasema ah, nimekubali kile kipaji cha huyo jamaa. Aka comment pale chini pap. Bana, nataka hata ni akakudhamini hata yani uimbe nyimbo mbili au ngapi fresh. Da, tafurahi sana. Hapo unaichukuliaje hiyo? Hiyo kwangu itakuwa ni kitu kizuri na nitafurahi sana kwamba katokea mtu ambaye katambua mimi umuhimu wangu. Katambua nilichokuwa nacho, so ni nafasi ambayo nilikuwa naililia tangia muda na ipambania kwamba na mimi siku moja nije kuwa mtu fulani. Kwa kitokea mtu kama huyo sofa nitafanya naye kazi. Yeah. Okay. Sasa we na umbali na hivyo kuimba nini, una kipaji kingine labda either tuseme? Yeah, ni kama hivyo vipaji ambavyo umekuja navyo ulivyokuwa unavitafuta. Kipaji kingine mimi ambacho ninacho ni kuigiza. Kwa unaigiza sini yote au unaigiza sini ambayo wewe una? Sini yote yani utakayonipa mimi naigiza ila kaso